yetu awe ni Raila Amolo Odinga. Na haja yetu na nia yetu ni moja. Tunataka wananchi wa Kenya waweze kuishi na amani, waweze kuishi na heshima, na tunaamini ya kwamba yule ambaye ana uwezo wa kutuweka pamoja, kumaliza chuki, kumaliza ufisadi, kumaliza maovu ambayo inatusumbua, sio mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Tunaelewana wenzangu? Kwa sababu asante sana. Asanteni sana. Na sisi, na ndipo mmeona mimi sikuwa nikifanya kampeni, lakini kwa sababu vile nimesema ni siku ya kihistoria, lazima hata mimi nioneshe upande ambayo mimi naunga mkono. Na sisi hatuna chuki na mtu yeyote. Tunataka kupiga kampeni zetu na amani. Tunataka wananchi wachague watuletee kiongozi ambaye sisi tutaamini atatuongoza kwa njia njema. Wengi hawakuwa wakiamini ya kwamba inawezekana baada ya miaka minne na nusu ya kwamba mimi na Raila tunaweza kuwa upande moja. Sasa leo, kwa wale ambao walikuwa wanafikiria ya kwamba ni kudanganyana tunadanganyana, walio na macho waone, walio na masikio wasikie. Tunaelewana wenzangu? Lakini ya muhimu pia, hata tukisherekea siku ya leo, lazima pia tusherekee wale ambao wameweka tamaa yao chini na kusema kwa sababu ya wananchi na nchi ya Kenya wanataka tuungane pamoja. Na wa kwanza kabisa, ningependa tumshukuru Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sababu sio ya kwamba hangeweza, anaweza, lakini akasema hatakuwa moja ya kugawanya wa Kenya, anataka tutembee pamoja. Tumshukuru Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na tumekubaliana ya kwamba sisi wote tutafanya kazi, sisi tukiwa Jubilee, Raila Amolo Odinga akiwa ODM, Kalonzo akiwa naoka na wenzake Kanu na wenzake wa na Kenya na wengine, zote tushirikiane tuwe kitu kimoja, na hakuna mtu ambaye atawachwa nje ya serikali ya Raila Amolo Odinga, wote watakuwa ndani. Hii itakuwa serikali ya kujumuisha wote, ya kujumuisha jamii zote za Kenya, ya kujumuisha wazee, wakina mama na vijana haswa ndani ya serikali. Mungependa tuendelee namna hiyo ama mungependaje? Sini namna hiyo? Munafurahia kuja pamoja kwa Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka? Hebu nione kwa mikono ni wangapi leo wanasherehekea umoja wa viongozi wetu. Sini namna hiyo? Na tuseme tushirikiane pamoja, pamoja na viongozi wa zaidi ya vyama 22 ambao wamekuja pamoja, ndio tuweze kuwa na huu muungano ambao ni muungano wa kubadilisha Kenya, ni muungano wa kubadilisha Kenya na kuleta Wakenya pamoja, na ndio tuweze kusonga mbele
tukijenga njuu ya msingi ule ambaye tayari tumejenga. Sini namna hiyo? Tutatembea hivyo? Vijana tutatembea pamoja. Vijana tutatembea pamoja. Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema ya kwamba tutatembea pamoja. Asante. Na sasa ningependa kumualika ndugu yangu mbele ya nialike candidate. Ningependa kumualika ndugu yangu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka akuje anene nasi.